Ahlan wa sahlan mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Hii ni IBN TV Afrika na kipindi kilichopo hewani hivi sasa ni Uislamu na Jamii. Langu jina ni Hemed Lubumba, nipo hapa na Sheikh Mulaba Swale. Sheikh, karibu sana. Nipo hapa na Sheikh Mulaba Swale, mchambuzi mbobezi na mtaalamu wa swala mbalimbali ya kijamii, na leo katika wasaa huu wa Uislamu na Jamii tutatizama sehemu ya pili ya mzozo wa Mashariki ya Kati na athari zake kwa bara la Afrika. Hii ni sehemu yetu ya pili ambapo tunaendelea kutizama mzozo wa Mashariki ya Kati na athari zake kwa bara la Afrika. Katika sehemu ya kwanza tuliweza kutizama chanzo cha mgogoro uliopo kati ya nchi ya Marekani au utawala wa Marekani na Iran, na kuna mengi ambayo tuliweza kuzungumza, hususan katika kumtazama jenerali aliyeuawa na majeshi ya Marekani pale Baghdad, Iraki, jenerali Qasim Suleimani. Na bado kuna mengi ya kuweza kutizama kulingana na mzozo huu unavyoendelea na mgogoro uliopo kati ya Marekani na Iran. Hii ni sehemu yetu ya pili. Kwa nasi endelea kuona takriban dakika 40 za mazungumzo hapa ili tuweze kujua mengi kuhusiana na mzozo huu na athari zake kwa bara la Afrika. Namshukuru Mulaba. Naam, asante. Qasim Suleimani mkuu ndio anasema habari ya mjini. Naam. Kila unapotizama TV, unapofungua vyombo vikubwa vya habari ni kuhusiana na mgogoro wa Irani na Marekani baada ya kuwa Qasim Suleimani na Abu Musa Muhandis. Naam. Mbaya bila shaka naye alikuwa ni mtu muhimu kwa nchi ya Iraki. Naam. Qasim Suleimani ameweza kushambuliwa na Marekani, na Marekani wakatangaza moja kwa moja bila kificho kwamba wao ndio wamehusika na mauaji. Na mauaji yale. Ni kwa nini hasa ujasiri huu wanaupata kuweza kutangaza kitu kama hiki? A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa salatu wassalamu ala khairil anam sayyidina wa habibina wa shafina wa maulana Muhammad wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Amma ba'd, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam, taban swala hili la Marekani kumua General Qasim Suleimani pamoja na rafiki yake ambaye alikuwa ndio mwenyeji anakuja kumpokea, ambaye ni Abdul Mahdi al-Muhandis, ambaye ni wa pili katika manake amri katika swala katika yale wale wanamgambo wa Iraq. Kwa nini Marekani ajieleze bila kujificha na kana kwamba ni jambo ambalo amelifanya la zuri? Unajua, unapofanya kitu alafu ukatangaza kana kwamba umefanya kitu ambacho kizuri ambacho unajivunia. Kwa kweli sitoingia sasa hivi katika kujibu hilo. Ndio. Kwa sababu nataka kidogo kabla ya kufika kule. Kwa nini Marekani inajitangaza? Kwa nini na kulikuwa kuna ajenda gani pale? Nataka kidogo huenda nizungumzie huyu Qasim Suleiman. Kwa nini yeye auliwe? Kwa nini alikuwa anatafutwa sana? Kafanya nini? Kwani kawaharibia au anakosa gani, ana dhambi gani kwa Marekani? Kwa sababu kwa upande mmoja tumekwisha kuona mtu huyu nafasi yake katika vifua vya mamilioni ya watu. Kwa Marekani kafanya nini, anakosa gani huyu? Na toba tumeona kwamba amemwita kwamba ni gaidi. Ana makosa gani? Hapo tunaelewa baada ya kueleza kwamba hii nguvu hii ya kutaka kutawala dunia na kwamba lengo lao hapa ni kitu gani. Kwa utaelewa huyu Qasim Suleiman kwamba amefanya jambo ambalo lilikuwa kwa kweli ni kikwazo cha watu hawa kufikia kwenye malengo aliyoyaweka. Na hili ni jambo ambalo ni la msingi sana kwa kila Muislamu na kila mwenye kupenda ubinadamu, mwenye kupenda dini yake aweze kufahamu. Malengo ambayo walikuwa nayo hawa, tunasema hii nguvu ya ukandamizaji duniani. Mimi nitakuwa naita hivyo, nguvu hii ya ukandamizaji duniani.
ambayo inaongozwa na Marekani na wa Magharibi, yani ile NATO tunasema, nguvu ya NATO. Kwa utaona kwamba ile project waliokuwa nao pale toka wakati ulivyosema ni kuondosha ule Uislamu na kutengeneza Uislamu bandia, kutengeneza dini bandia ambayo itakayokuja kutengeneza na kuwapa nafasi ya kuweza kuwapa ule uwezo wa kutawala na kukandamiza. Na kama tulivyoona kwamba tutakuja kuona hivi vikundi vyote vinavyofanya kazi, in fact vinafanya kazi ya watu hao. Sasa project kubwa ambayo walokuwa nayo wa Marekani pale Middle East taban, utaona ya kwamba ilikuwa make project ya ukubwa pale ni ile serikali ya Israel pale. Na lengo la ile serikali ya Israel pale Palestine ni kuweza kutawala, make ni serikali ambayo itakayoweza kuwawezesha hawa watu kuweza kuleta fitna na kuleta namna ya kuweza kutawala kwa mbinu mbalimbali eneo lile. Na project hii ya Israel kuweza kutawala Mashariki ya Kati imekuwa pia na vikwazo vikubwa. Na katika manake nguvu ilofanya kwamba hii project isiweze kufanikiwa, manake Israel isiweze kupanuka na kuweza kutawala maeneo yale ya Mashariki ya Kati, project hii imeshindikana. Kwa nini? Kwa sababu of course Iran imekuwa mstari wa mbele kuwasaidia wa Palestina. Lakini ukiona kuna Palestina na kuna Lebanon, ni kanchi kadogo haka ka Lebanon. Kwa hivyo kama kuna nchi ya kuweza kumezwa kwanza ingelikuwa ni haka ka Lebanon. Na toba kuna wakati Israeli iliweza kuikalia Lebanon, toba tunajua kwamba kuna vita zilizopiganwa baina ya Waarabu na Israel, na ikaweza kukalia maeneo ya Waarabu kama ilivyokalia Golan, ikakalia ile Sinai, ile pale nani Suez na kadhalika. Kwa hivyo imekuwa nani Israel imeshindwa kufikia malengo yake, kwa sababu baada ya mapinduzi ya Kiislamu na ule Uislamu kusimama Iran imekuwa msimamo wa mbele sana, mstari wa mbele katika kuwasaidia wa Palestina na kuwasaidia pia wa Lebanon, na hususan kuwepo lile kundi ambalo lilikuwa linapigana na Israel. Lilianza kama kundi dogo ambao ni Hezbollah, lakini limekuwa kubwa na sasa hivi lina uwezo mkubwa. Kwa hivyo tutaangalia kwamba hii project pia imekuwa ime stand off, lakini utamwona kwamba Kasim Suleimani amekuwa katika watu wa mbele kabisa katika kushiriki katika kusaidia. Maana unaposema Iran inafanya kazi kwa kutumia mkono upi? Tumesema kwamba Kasim Suleimani ni kiongozi wa Quds Force, na tulisema Quds ni ile Jerusalem. Maana lazima ikombolewe, na kukombolewa Jerusalem ndio nembo ya kukombolewa ile Palestine. Kwa hivyo unaelewa sasa hapa kwamba kinachoendelea ile scenario. Kwa hivyo huyu Kasim Suleimani ni katika watu ambao walikuwa mstari wa mbele katika kusaidia na kuhakikisha kwamba Hezbollah inasimama imara kupambana na ule uwezo wa Israel kujitanua. Na walifanikiwa kwa sababu mwaka 2000 baada ya mapambano marefu, mwaka 2000 ilibidi Israel itoke Lebanon bila masharti. Nchi ambayo ililazimisha nchi sita za Kiarabu kupiga magoti. Leo kikundi kidogo tu cha wanamgambo wa Hezbollah waliweza kupambana na Israel mpaka Israel katoka, na bila masharti mwaka 2000. Huyo Kasim Suleimani yupo, ndio mkono wa Iran nje, sio? Ndio Quds Force. Atele al-mudabbir. Sasa ni mtu ambaye kwa kweli amefanya kazi dhidi ya nguvu hii. Kwa hivyo wanasema kwa Kiswahili tunasema wana usongo naye, sio? Ah, Marekani kwa na usongo naye. Sio hivyo. Kwa hiyo anatafutwa. Ni mtu ambaye amefanya makubwa. Yaani unapojiuliza kikundi kidogo hiki cha Hezbollah kuwa na uwezo wa kuweza kupambana na dhidi ya Israel ambao ni nchi inatisha.
yenye kuwa na teknolojia ya silaha na nini, inapewa kila inachokitaka, maana ni mtoto mpenzi wa nguvu hii, wanapewa kila msaada. Leo unaweza kuwalazimisha waondoke Lebanon bila masharti. Ni jambo la ajabu lililofanyika mwaka 2000. Lakini kilichotokea ni kwamba mwaka 2006 kuna uvamizi sasa uliotokea wa nini? Wa Israel kuivamia Lebanon. Na ukiangalia, yani ni kwa sababu ile Lebanon ilikuwa inazidi, maana yake wale Hezbollah walikuwa wanazidi kukua kiuwezo. Na anayefanya kazi hii taban ni huyu bwana mkubwa, ndio mkono wa Iran katika kuwezesha hawa ule uwezo wao wa ki tunasema wa maswaruh, yani zile missiles, yale makombora na kadhalika, ule uwezo kujenga ule uwezo na ile strategia ya kwamba wanapambana na adui huyu alokuwa katika watu ambao walikuwa huyu Qasim Suleiman. Kwa hivyo nataka mtakuja kuona kwamba ile Syria pia ilikuwa inasaidia na namna ule uwezo, kwa mfano Iran inapitia Syria kuingia Lebanon, na utaangalia kwa nini Syria baadaye lazima ivunjwe kwa sababu ni mkono pia wa Iran, lazima ule mkono ukatwe. Kwa hivyo Qasim Suleiman alifanya kazi kubwa hapa Lebanon, na unaona mwaka 2006 kwa mara nyingine tena Hezbollah inampigisha magoti Israel. Israel hakuweza kuingia, maana wachambuzi wa mambo ya kivita, Israel hakuweza, maana Israel alitumia mbinu ya kumwaga mabomu na kuharibu, maana yake tunasema ile infrastructure, miundombinu yote, bomo wa majengo, fanya nini, haribu kila kitu. Lakini ilipofika wakati wa kuingia sasa ndani ya Lebanon, hawakuweza kuingia hata kilomita 2. Kwa kilichotokea ni kwamba na mavifaru na kila kitu, mahelikopta na nini, Hezbollah waliweza kuwaangamiza watu hao. Kwa hivyo walikimbia Lebanon kwa mara nyingine 6,000. Hawakuweza hata kuweka manake masharti yoyote, walikimbia mapambano. Ikabidi baada ya vile vita vya, ilikuwa ni siku 31, 33? 31. Kwa hivyo ikabidi wasitishe mapigano kwa kuingilia nani, Marekani kuingilia na kuweza kuweka mikataba ya kusitisha vita. Lakini ni kwamba ilikuwa ni aibu kubwa sana kwa Israel, aibu kubwa sana kwa Marekani. Kwa hivyo huyu mtu Iran inafanya mambo haya, lazima tu kuna ile kulipiza kisasi, kuna ile mtu huyu sasa ukiingia sasa kuna kushindwa kwa Israel kuweza kuendelea. Kuna plani ambayo Marekani na Microsoft tuna hii nguvu ya ubabe hiyo. Wana plani ya kuhakikisha kwamba ile Middle East, ile Mashariki ya Kati, wanaigawagawa katika katika vijinchi vidogo vidogo. Kama vile walivyoigawa Yugoslavia na Czechoslovakia. Na sijui kwa nini walianzia kule, huenda ilikuwa ni kama kujaribu kuleta mfano, kumbe walikuwa na project nyingine hapa. Kwa hivyo wanasema to balkanize, kwa sababu zile ni Balkan countries. Kwa hivyo wanasema balkanization. Kwa hivyo balkanization of the Middle East. Na iwe itakavyokuwa, hata kama itakost nini, lakini lazima tuhakikishe kwamba hizi inchi, maana ile tuna reshape ile Middle East, inakuwa na muundo mpya. So, ilikuwa ni plan ambao lazima ifanyiwe. Sasa mtu ambaye amesimama kwa mara nyingine lisifanyike, yani ule mkono wa Iran, huyu bwana mkubwa alikuwa. Unaweza kaona anatafutwa kiasi gani, au watu wana usongo na yeye vipi kiasi gani. Huyu mtu amekuwa ni mwiba, ni sindano ndani ya nafsi ya watu hawa. Hii nguvu ya ubabe imeumia kiasi gani, imeumizwa kiasi gani, na imekuja na makucha yote kujaribu, lakini imechanwa. Unafahamu? Kwa Qasim Suleiman hii project, Sheikh, nataka kidogo laiti tungelikuwa na nafasi tukaipata ile map, lakini huenda tutaiweka. Unaweza ukaona namna gani ile map lengo lake ni ku reshape, yani ni kugawagawa hizi nchi, na hususan nchi ambayo imekuwa targeted ni ile Iran. Ukiangalia upande wa kaskazini mwa Iran, mwa Iran,
kuna Wakurdi. Ukiangalia pia Iraq kaskazini pia kuna Wakurdi. Uturuki ukiangalia kusini kuna Wakurdi. Syria kuna of course kuna Wakurdi. Kwa inatengenezwa nchi ambayo inaitwa Kurdistan. Wanakata Iran, wanakata nani Iraq, wanakata Syria, wanakata Uturuki, wanatengeneza nchi moja inaitwa Kurdistan. Ambao toban Kurdistan ukiangalia utawala uliokuwepo pale na namna ile ni kibaraka wa nguvu hii. Na nchi kubwa ile Kurdistan manake sasa inakuwa ni nchi kwa mfumo wa kiukabila au waki tuseme kwa ndio hivyo kiukabila maana ni Wakurdi sasa hawa nchi yao Wakurdi sasa sijui wanataka kutupeleka wapi na mifumo kwa sababu wakianza Balkanization kule walipoanza Yugoslavia wakawakata watu kuna Slovenia kuna na kadhalika kuna Bosnia Herzegovina kwa misingi hii ya kiukabila ni project moja ya hatari yani ya kuweka watu ni makundi makundi unafahamu alhamdulillah sisi Tanzania hatuna shida ba tuna makabila makubwa madogo yote tumefanya ni taifa moja na tunaishi kama ndugu na ndivyo inavyotakiwa watu waishi sasa unataka wewe unakuja kuleta mfumo wa kutaka kuwakata watu kwa mifumo ile ima ya kiitikadi au kwa mifumo ya kikabila. Sasa baada ya hapo itengenezwe pia katikati pale ambapo kuna Masuni Iraq watengenezwe Sunistan. Masuni tu peke yao ni nchi yao. Huku chini ukiangalia wako zaidi maki Iraq 60% ni Mashia. Sasa hii sehemu ambapo ni Mashia wengi ukiteremka unafika mpaka Saudi Arabia ukiangalia maeneo ya mashariki huku kuna maeneo yale ya Damam, kuna maeneo yale ya Qatif, yale yote yale. Afu na kule upande wa Iran kuna Waarabu ambao ni Waarabu hawa ambao pia ni ile Ahwaz na nini. Ile yote waikate Iran, yote watengeneze kwamba ni Iraq Shia State. Kwa mifumo hii, alafu watengeneze Jordan iwe kubwa pia huku nani Saudi Arabia wanaikata, alafu ile Maka na Madina ile Hijaz itengenezwe ni nchi moja ile, unafahamu, alafu ile Iran, kwanza tuzungumzie Iran, Iran inakatwa pia huku, kuna hizi maeneo ya Sistan na Baluchistan, huku wanakata ile eneo zima lile, wanakuja wanaongeza pamoja na hii Baluchistan ya Pakistan, kwa hivyo inakuwa ni Baluchistan, nchi moja likubwa hivyo, ambalo ni Wabaluchi, Masuni. Kwa misingi hii, maana namna ya kudhoofisha zile inchi na kureshape. Na hata kama itakost mauaji ya aina gani potelea mbali. Lakini lazima tufikie malengo ya kuweza kuwa na muundo mpya wa ile mashariki ya kati ambao ni dhaifu tunaweza tukaimiliki sasa. Maana sasa hii project nzima unavyoiona itatekelezwa vipi? Maana si na kuna maeneo mengine toba inabidi uwe na map ndio uangalie vizuri toba Afghanistan pia inakatwa na kadhalika hata India hapa na ni Pakistani Pakistan ndio yeah. Inakatwa kwa sababu tumesema ile eneo la mabaluchi Pakistan na huku Baluchistan na Sistan ya Iran wanakata wanatengeneza Baluchistan. Kwa hivyo ni mbinu ambazo ni za kishetani katika kuleta manake mvurugano na toba ile haliwezekani mpaka vita na mauaji makubwa ambayo yatakayotokea hapa. Haya yote hayaiti kwamba ni ugaidi. Tangalia vizuri. Haya yote hayaiti kwamba ni ugaidi wa kimataifa katika kuja kuwatawala watu. Wewe unakuja unaua toba. Leo rais wa Marekani Trump anapiga kelele kwamba tume matrilioni sijui zaidi sijui trilioni 6 au 7 nazungumza zimepukutika katika vita hivi pale Mashariki ya Kati. Na hatujafikia mahala popote lakini angalia mamilioni ya Waislamu ambao wamekufa. Angalia mamilioni ya Waislamu ambao wamehama, wamefukuzwa maeneo yao leo ni maskini. Haya yote huyaangalii kwamba wewe huu ni ugaidi. Maana ule uvamizi wa Iraq, ulivamia Iraq kwa malengo gani? Unasema kwamba kuna silaha za maangamizi ambazo ni hewa. Maana ni kitu mnatengeneza nyie ili kuvamia nchi za watu. Tutakuja kule kwamba ilikuwa ni project gani? Tumalize tu kidogo hapa. Hiyo project ambayo Marekani walikuwa na hii nguvu ya ubabe hii walikuwa nao pale Mashariki ya Kati ndio hii project nani kaifelisha mpaka leo imeshindikana. Kwa hivyo nguvu hii ilitengeneza watu wanaoitwa mujahidin.
Hili najaribu tu kukaa eneo hili na wakati kwa sababu masuala ya mujahidini ni pana ndefu na nini, lakini tukae kidogo hapa katika muda huu katika kipindi hiki cha miaka 2000 na kadhalika. Kwa hivyo wametengenezwa watu ambao ni mujahidini, watu ambao wenye jihadi, kwa sababu Israeli imejaribu kupigana imeshindwa. Waislamu hawakubali. Sasa tutawaleta Waislamu. Tunatengenezewa vitu Sheikh, maana hivi ni vitu kama Muislamu roho yako unaangalia nafsi yako inavuja damu. Kwa hivyo vijana wa Kiislamu ambao wenye kuwa na zile itikadi za kisalafi za kiwahabi, ambao tayari wameshaandaliwa kuona Waislamu wenzao ni nani? Ni makafiri. Kwa hivyo wametengenezwa Morocco, wametengenezwa Algeria, wametengenezwa Libya, wametengenezwa Mali, wametengenezwa Nigeria, wametengenezwa mataifa mbalimbali Sheikh. Ulaya sasa, ule wahabu ulivyoenea sasa, ile itikadi ya kisalafi, ile ya kwamba sisi ndio Waislamu safi. Unajiona kwamba wengine si Waislamu. Kwa hivyo tunakwenda kupigana jihadi sasa, tunatengeneza ukhalifa. Sheikh, ukianza kujiuliza huu khalifa wa Uislamu nani aliuvunja? Hii ni mada. Inahitaji mada peke yake. Leo mnataka kuunda ukhalifa wa Kiislamu, aliyevunja ukhalifa wa Uislamu nani? Mwaka 1925, 26, 21. Whatever it is, ule ukhalifa wa Kiuthmani nani aliuvunja ya Rabbi? Asante sana shababu. Tanzia. Basi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni Uislamu na jamii ndio wasa tulionao kwa hivi sasa. Na hapo hapa Sheikh Mwanaba Swale, mchambuzi mbobezi na mtaala masuala mbalimbali ya kijamii. Tunatazama mzozo wa Mashariki ya Kati na athari zake kwa bara la Afrika, na hii yote ni kulingana na hali halisi ambayo tunashuhudia hivi sasa, hasa baada ya kuwa ameweza kuwa wakikatili pale Baghdad General Qasim Suleimani. Naam Sheikh. Kwa hivyo ule ukhalifa nani aliuvunja mpaka leo mnataka kutengeneza tena ukhalifa, turudisha ukhalifa? Kumbe ukhalifa, Waislamu kuwa na ukhalifa ni jambo la msingi. Lakini alivunja nani? Na kwa nini? Na nani aliyechukua ile Palestina akawagawia hawa wavamizi? Na je, leo mko tayari kuirudisha, kupambana na Israel kurudisha? Maana tunaona mnapambana na nani nyie? So, wakatengenezwa watu hawa ndio hawa ambao walikuwa wanapitia Uturuki, wanapitia Jordan, wanapitia Lebanon, wanaingizwa ndani ya Syria kwenda kuimaliza Syria. Kwa nini Syria? Kwa sababu Syria ni mkono wa Iran na Hezbollah. Kwa hivyo wakate mkono huu pale, unaona ile Syria wakisha kuikamata, Iran hawezi tena kuingia kuisaidia Hezbollah. Kwa hivyo itakuwa tayari Israel imeshapata ahoweni. Kwa hivyo kwa njia moja au nyingine ni kwamba ile Hezbollah itakuwa imebanwa mbavu. Ile Iraq pia ikavamiwa. Sasa mtu ambaye ameingia katika uwanja kuja kuhakikisha kwamba haya mambo hayawezekani, ukiangalia ile mapambano yalofanyika kule Syria. Kwa sababu hawa watu in fact walikuwa wamevamia ile Syria, serikali inaanguka. Any time yani wanaishika ile serikali. Kwa hiyo namna walivyokuwa wamepewa uwezo ni kwamba serikali inaanguka, base zote za Syria zinaanguka. Ni baada ya muda tu watu wameshika serikali, kila kitu imemaliza, Bashar al-Assad ameondoka. Syria imeshakamatwa na hawa mujahidin ambao kama tulivyosema mkono uliokuwepo nyuma ni hawa ndio wanaowapa silaha nguvu hii. Saudi Arabia ndio wanafanya kazi hiyo, na hizi nchi zingine za Kiislamu, Jordan, Uturuki na kadhalika, ndio walikuwa wanawaingiza watu hawa. Na training inafanywa katika nchi hizi. Na utaona ya kwamba mpaka ukiangalia nani, falme za Kiarabu pia wameshiriki sana katika kuandaa na kutoa pesa za kuweza kuandaa watu hawa na kuweza kuwaingiza ndani ya Syria ili ile Syria ianguke. Mashekhe wao wametangaza kwamba ni jihad. Sheikh, wewe angalia mpaka aibu hii, watu wasampuliwa wako wanakwenda wanachinja watu, wanaua, wanabomoa athari za kihistoria. Wanafanya uchafu na kila aina, mnaita kwamba hii ni jihadi? Hamuoni aibu kama Waislamu? Mimi nikikumbuka zile fatwa za Yusuf al-Qaradawi. Aibu Sheikh. Jihadi gani mnaokwenda kufanya kule? Na kwa malengo gani?
Toba, utamuona kwamba bwana mkubwa generali huyu. Tunasema hero. Tunasema maake mfia nchi yake. Huyu mtu ambaye mfia dini yake, mfia ubinadamu. Alivoingia katika Syria, akamobilize Hezbollah na nguvu zingine namna gani walivyoweza kupambana na hawa watu. Angalia namna gani alivotoka Syria akaingia Iraq. Iraq ukiangalia baada ya uvamizi wa Marekani. Iraq ni nchi ambayo imekusha kuwa tabani au ubani maskini ya Mungu. Base za Marekani ziko pale. Ukiangalia kiuchumi wako kabisa taba. Yake anytime yani no, yale majeshi aliingia tu kama vile yanasambua tu. Baghdad ile mara moja itaanguka. Mtu ambaye alikuja kubadilisha mezani ya vita ni huyu generali Qasim Suleiman. Kaingia Iraq, toba, ka mobilize watu. Unaona hii hashdu shabi. Yani hawa wana mgambo waki nasema wana mgambo wa kujitolea. Wa kujitolea manake. Aliyepanga mbinu ya kuanzisha swala hili zima ikawa ni paramilitary, yani ni wasaidizi wa jeshi la Iraq, ni bwana mkubwa huyo. Na msaada na nini, tunasema ndio mkono wa Iran nje, unafahamu, Kusfos. Kwa hivyo ni yeye ndio alopanga haya mambo yote na nini mpaka kayafanikisha, na unaona huyu huyu nani aliokufa pamoja naye Abul Mahdi al-Muhandis, kwa ni watu ambao walopanga pamoja hizi strategia zote mpaka kuweza kufanikisha mafanikio haya. Angalia namna gani walivyoanza kupambana na kuwatoa watu hawa, ni jambo la kustaajabisha sana. Kwa hivyo, ile project nzima ya kuweza kuivamia Iraq na kuweza kuigawa, kuvamia Syria kuigawa, yani kufanya ile Middle East, ni kitu ambacho kimeshindikana kwa sababu ya mkono wa huyu bwana mkubwa. Sasa, kwa nini asiitwe terrorist na mabwana mkubwa hawa? Hawa mabwana mkubwa, kwa nini asiitwe terrorist? Ndio unaangalia ule mwiba bado unawachoma ndani ya nafsi zao kwamba aliwaua wa Marekani kama wanavyodai. Kwa ali huyu mtu alikabili ule ushirikiano wake pamoja na Urusi na kadhalika katika zile operation mbalimbali. Yaani wamefanya kwamba imeshindikana ile project ya Marekani na hawa mazayuni, hawa mabwana mkubwa hawa ambao wanataka kutawala dunia kufanikisha ile operation nzima imefeli mpaka leo. Syria imesimama. Swala la kuanguka Bashar al-Assad halipo tena, halizungumzwi. Leo Iraq kwamba tena wataigawagawa vipande vipande imeshindikana. Kwa hivyo ni huyu bwana mkubwa na jihadi yake. Kwa hivyo kwa nini asiitwe terrorist, shekhe? Lazima itatokea. Sana sana. Basi mtazamaji wa IBTV Africa, ni Uislamu na Jamii, niko hapa na Sheikh Mulla Baswale. Tunatizama mzozo wa Mashariki ya Kati na athari zake kwa bara la Afrika, na hiyo yote ni hasa tukizangatia hali baada ya kuuawa Jenerali Qasim Suleimani, ambaye bila shaka Ayatollah Ali Khamenei aliweza kumuita kwamba ni shahidul hayy. Wakati ule anamvisha ile nishani yake, alimuita kwamba ni shahidul hayy, kwamba yeye ni mfia dini lakini bado yuko hai. Maana nadhani Ayatollah alikuwa ameona kwamba lazima itakuwa ni shahada. Na mwenyewe alikuwa anaomba. Anaomba. Unajua mtu ukifika mahali unasema hakuna kitu cha mtu kuomba katika maisha yao kama vile ufe unafia dini. Unakufa shahidi. Maanake na kama vile Uislamu unavyozungumza ni kwamba mtu anayekufa katika njia ya Mwenyezi Mungu si kwamba amekufa bali yuko hai. Okay. Shehe, hebu tuzungumze kuhusiana na namna alivyoweza kuuawa Jenerali Qasim Suleimani. Kumekuwa na maswali mengi, jenerali kama huyu anakosa ulinzi. Tumekuwa tukiona baadhi majenerali unakuta msafara wake kidogo unakuwa una ile mifumo ya kiulinzi kuweza kumlinda na nini. Inakuwaje jenerali kama huyu ameweza kufa katika hali ambayo inaonekana kama hakukuwa na ulinzi wote, nao sio dhaifu katika mifumo ya kiusalama ya Irani na Iraki kwa ujumla? Kwa kweli, kwa wale ambao ni vibaraka, haraka haraka ukisoma, ukiangalia kwenye mitandao, walikimbia sana kuzungumza kwamba unaona alivouliwa kama kuku. Hii inaonyesha kwa kweli kwamba Irani ni dhaifu sana. Ile yote ni mikwara tu. Ni mikwara tu, hamna kitu. Irani haina chochote, ni dhaifu.
Na kuna mambo wanaozungumza ukiyasikiliza mengine unasema wallahi hata si unashindwa kuelewa watu hawa wana mantiki gani. Kwa sababu huu ni mchezo wa Marekani na Iran. Wanafika huko watu. Kwa ni kama wanatuzubaisha tu. Masrahia tu. Masrahia. Lakini Marekani sasa walikuwa wanamtumia, wamemchoka, wamemuua. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba laiti ya kwamba ukiangalia ukweli wa mambo, unapoelewa kinachoendelea na unapoendelea project kama zilivyo, malengo ya nguvu hii na namna Iran inavyopambana na nguvu hii, maana ile nguvu ya Uislamu ambayo imekuja ndani ya Iran na inavyozidi kusambaa, ilivyopambana na project hii na nguvu ya kuweza kuvunja ile nguvu ya Waislamu ndani ya Mashariki ya Kati, utaelewa kwamba hapa hakuna maswala. Huu ni upuuzi, ni ujinga. Na kwamba ukiangalia kwenye medani namna gani, maanake ule mkono wa Iran ulivyopambana na project hii, namna gani walivyomalizwa matakfiri hawa waliokuwa wanasukumwa ndani ya Syria, ndani ya Iraq, walivyopukutishwa. Of course si jambo la mtu kufurahia unapolizungumza. Ni Waislamu ambao maskini ya Mungu wametoka nyumbani kwao Tunisia, Morocco, Mali, sijui Nigeria, wakifikiria wanakwenda kufanya jihad. Na inawezekana pia wa Tanzania hapo, hauwezi kujua. Maana kuna watu wenda wazima wanaokwenda Al-Shabaab, wanakwenda wapi? Wa Somali, sijui wa Sudani, wapi? Kila mahala mataifa wamekwenda kutoka Ulaya. Watu wametoka, wasichana wengine wamekwenda mpaka kule kwenda kusaidia jihad. Wamekuwa wanawake wa mujahidin. Unafahamu? Hii inaumiza kwamba ni umma wa Kiislamu, damu inamwagika. Wote makaburi yao yamekaa ndani ya Syria na Iraq. Sa project hii imeshindikana. Waislamu tumeua Waislamu wenzetu. Nani anayefanya kazi hii? Ni nguvu inayotugombanisha sisi. Hawapigani wao. Wamewaleta Waislamu waje wafanye, kwa kuwadanganya eti kuna jihad watatengeneza ukhalifa. Daesh. Ukhalifa wa Kiislamu. Unakwenda kumuokota mtu mmoja kama Abu Bakar al-Baghdadi awe khalifa wa Uislamu. Angalia matusi haya dhidi ya Uislamu. Wewe angalia namna tunavyotukanwa na hatuoni. Kisha watu, kwa sababu ya ujinga tuliokuwa nao, mpaka watu wanajivunia jambo hilo. Sheikh Abu Bakar al-Baghdadi unamjua ni nani? Katoka wapi ni nani? Hujui, unawekewa na watu hawa. Mtu ametengenezwa kwa ajili ya maslahi ya watu hawa. So it means ukiangalia swala hili, namna tulivyouana, namna tulivyomalizana, Uislamu ulivyomwaga damu pale, tunazungumza kwamba Qasim Suleiman, unaona kwamba ni kiungo kilichotengeneza project nzima hii kuweza kufeli pale. Ukiliangalia hili ni kwamba Iran haina kwamba kuna upungufu katika usalama na intelijensia kwa ujumla. Swala ni kwamba kama watu hawa, kwa kuangalia namna alivyofanya kazi yake, walikuwa wanamtafuta wamalize, wamuue. Na kuonyesha kwamba huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye ana uwezo mkubwa, na Iran au Syria au Iraq walikuwa wana maana alivyokuwa anaweza kutembea katika maeneo haya yote na kaweza kufanikisha zile operations zake, ni kwamba kuna intelijensia kubwa, kuna uwezo mkubwa, kuna usalama mkubwa walikuwa nao. Kwa hivyo hawakuweza kummaliza kwenye operation, maka hata wale matakfiri hawakuweza kummaliza kwenye operation ambazo zinazoendelea, na sio operation moja. Alikuwepo Kusera, alikuwepo Aleppo, alikuwepo wapi, angalia haya mambo yote, alikuwepo kuwatoa kule Iraq na kadhalika. Sio katika nani uwanja mmoja, ni uwanja wa vita, maeneo sehemu mbalimbali. Wameshindwa kummaliza kule, wanakujaje kummaliza Baghdad? Sasa hapa ndipo kitendawili kinapokuja. Na hapa mtu lazima unapata nani majibu. Kwamba ni ishu ya kwamba huku ambapo ndio kwenye vita hawakuweza kumkamata wala kumuua. Na kama kuna watu walikuwa wanamtafuta wamuue mtu huyu, ni hawa takfiri ambao walikuwa wanaingizwa. Na sio wachache, shaka ni wengi, wamekufa wengi. Hawa takfiri walikuwa wanaingizwa kwa maelfu.
Afuaja. Hey, wanapita, wanaingilia Uturuki, wanaingilia Lebanon, wanaingilia Jordan, wanaingia. Shekhe ni wengi walikuwa wanatengenezwa. Sasa hawakuweza kumdhuru katika medani ya vita, unakuja kumua airport, anakuja kuanguka airport shekhe. Ni nini isu? Kwa nini walimua pale airport? Hapa ndipo unapokuja kuelewa kwamba isu ni isu nyingine, sio tatizo la kiintelijensia wala tatizo la usalama. Lazima uliangalie ile jambo lilivyo. Bwana huyu ni kwamba amekwisha maliza isu kazi aliyoifanya Syria. Iraq amefanya kazi, amemaliza. Hawa watu wamemalizwa. Kwa hivyo sasa hivi anakuja airport ya Baghdad, hakuja kwamba anajificha, na alikuwa anakuja toban Baghdad kwa sababu amealikwa na waziri mkuu wa Iraq. Na pale Iraq ni kwamba yako majeshi, kuna kambi ya Marekani ambayo imekuja na iko pale kwa sababu ya usalama, na kwa madai ya kwamba pia na wao wanasaidia kuwapiga vita ISIS. Yeah. Ni sasa na vile mimi na wewe umekuja nimekualika nyumbani kwangu, bwana, tunasaidiana kupambana na mwizi. Mimi namualika rafiki yangu ambaye yeye ndio shujaa katika kupambana na wezi. Anafika nyumbani, wewe unamua. Kwa sababu hapa pale Iraq, pale Baghdad ni kwamba usalama upo. Mtu anakuja na ndege anateremka airport. Huyu ni mgeni rasmi wa serikali. Wewe Marekani huko pale una cooperate na serikali, utaanzaje kwenda kumdhuru? Hakuna madhara, hakuna matatizo ya kiusalama, hakuna matatizo ya kiintelijensia. Huyu mtu anakuja rasmi, Marekani inajua, serikali ya. Kwa hivyo kilichofanyika hapa ni uhaini wa kimataifa wa hali ya juu. Mtu mgeni wa yule aliyokukaribisha wewe, mgeni wake unakuja wewe unamuua. Ni uhaini wa kiasi gani uliofanywa na Marekani? Ndio maana unaangalia, hakuna mtu anayezungumza katika duru hizi za kimataifa, anayezungumza kwamba kuna ule udhaifu wa kiintelijensia wa Kiirani au wa Kiiraki. Hakuna anayezungumza. Ni hawa watu wajinga wajinga ambao wasielewa mambo ndio wanazungumza mambo, kwa sababu hawataki kuelewa ule ukweli ulivyo. Hivi ndipo alivyoulia ukweli wa kwamba ni international terrorism, yani unafanya kitendo cha uhaini wa kimataifa. Ni aibu ya hali ya juu, na dalili ya uoga, na ni dalili ya udhaifu. Udhaifu, unakuja kumuua mtu kama wewe ni mwanamume alikuwepo kwenye mapambano ya vita. Kwa nini usimmalize? Unakuja kumuua hapa. Ni aibu. Asante sana. Tuna takriban dakika 5 hivi za mazungumzo, labda kuna lolote la kuweza ongezea katika hili swala zima la mzozo na swala zima la General Qasim Suleimani. Nafikiri katika hatu tuliyozungumza tunapata picha maalum ya kwamba huu mgogoro na huu mzozo una misingi ipi. Na kwa kweli ukiangalia kwa upande wa tumelizungumza kwamba ni kwa upande wa Uislamu na project ambayo ilikuwepo pale Mashariki ya Kati katika kuvunja zile nguvu za Waislamu na kuweza kutengeneza manake nidhamu mbadala na kutengeneza Mashariki ya Kati mpya ambayo itakuwa ni dhaifu na ambayo inaweza ikatawaliwa kiurahisi, ikamruhusu hii manake wale mazayuni kuweza kutawala na kuweza kufikia malengo aliyokuwa nayo na kadhalika. Hili jambo kwa kweli si kwamba linawahusu tu ni Waislamu, ni kwamba lazima kila mmoja afahamu mahala popote na tulipo. Hii nguvu, huu utaratibu uliokuwepo pale na malengo kama haya, ni kwamba ni dunia nzima ndizo sera zao. Kwa hivyo mahala popote ulimwenguni hizi ndizo sera walizokuwa nazo, ni kwamba ni kuhakikisha kwamba wanatawala dunia nzima. Na kwa sisi kama Waislamu tunahitaji kwa kweli katika jambo hili kuliangalia kwa jicho la tunasema jicho la la intibar, la ibra, la mafunzo, kuwa na mafunzo ndani yake. Ni kwamba hakuna kitu kibaya kama vile kutengenezewa kitu ambacho wewe hukielewi na mara unakishabikia. Leo tumekuwa tukitengenezewa
Uislamu mpya na tunaushabikia eti ni jihadi. Haya mambo tunayaona kwamba yametengenezwa na yamefeli na yameshindwa na hataweza kufikia, bali yamekuwa ni aibu kwa Uislamu. Kwa kama Waislamu tunahitaji kujua kwamba Uislamu ni dini ambayo ni ya amani, ni dini ambayo imejenga katika misingi ya kuleta amani na usawa, ya kuleta haki kwa wanadamu wote na kuheshimu ubinadamu. Hakuna nafasi ya Muislamu kwenda kusema kwamba wewe sio Muislamu ni kuue. Hakuna jihadi ya sampuli. Uislamu hata siku moja hauzungumzi hivyo, bali Uislamu unazungumza undugu, mpende mwenzako kama vile unavyopenda nafsi yako. Na haya ni mafunzo ya mitume wote wa Mwenyezi Mungu, ni msingi wa dini kwamba mpende jirani yako kama unavyojipenda. Haya ni mafunzo ya Nabiiullah Isa alayhi salam. Bwana Mtume akasema ahibba linas matuhibbu linafsi, ipendee nafsi yako, wapendee watu lile ambalo unalolipendea nafsi yako. Kwa hivyo haya ni mambo ambayo kwa kweli tunahitaji tuyaangalie, kwamba huyu mtu alikuwa na malengo ya kuweza ku pambana na nguvu hii ambayo ilikuwa ni nguvu ya kidhalimu ya kutaka kutawala dunia, kutawala ile mashariki ya kati, kukandamiza Uislamu, kuwafanya Waislamu wawe ni wanyonge, lakini kajitolea nafsi yake kwa ajili ya hili. Na kila Muislamu lazima afahamu hili, ni jambo ambalo la kuiga na la kuweza kuenzi. Na umezungumza swala zima la ushabiki, hususan sisi huko Afrika tunakuwa na ile hali ya jamii yetu nyingi na kuwa ni hivyo kwamba tunapokea personality ambazo hatuzijui, then tunaziunga mkono katika mambo yao bila kujua kwamba zimetoka wapi. Labda kwa vijana unatoa wito gani? Bwana, mimi kwa vijana sina wito. Wito unatakiwa uende kwa wale ambao wenye kuwa na masuhulia ya kuweza kuwatazama vijana. Vijana wetu wanahitaji watazamwe. Tusiwaache. Sisi sote tuna jukumu na wajibu wa kuwatazama vijana na kuwatahadharisha, kwa sababu wengi hawajielewi, wengi hawajijui, na wako katika umri ule tunasema umri ambao kuna moto na waka ndani. Kwa hivyo akija akipambiwa jambo kirahisi sana anafuata, na ndio unaona kuna vijana wengi ambao wamejiunga Al-Shabaab wakiambiwa kwamba wanakwenda kupigania dini ya Mwenyezi Mungu. Dini gani unafanya wewe unakwenda kuua watu wasiokuwa na hatia? Nenda kauwe bwana. Fungeni safari, nendeni huko mkaikomboe Quds kama kweli nyinyi. Angalia Sheikh, toka wameanza kupigana vita wako wanapigana vita, sio hawa, hakuna hata mmoja ambaye anasema twende huko ambapo kuna adui ambaye amevamia ardhi za Waislamu na wakandamiza. Hayupo hata mmoja. Wote angalia namna walivyopelekwa kwenda kupigana na Waislamu wenzao. Kwa hivyo ni majukumu yetu kuelimisha vijana katika misikiti, katika kuandika na kadhalika, katika mashule tuna wajibu huo, kwa sababu hili jambo ni hatari na litazidi kuendelea katika kuwateka vijana wetu. Asante sana. Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni kipindi cha Uislamu na Jamii, na kwa leo tutakuwa tumefika tamati hapa. Nilikuwa na Sheikh Murabba Swale tukitizama mzozo wa Afrika Mashariki ya Kati na athari zake kwa bara la Afrika, na hii yote ni hasa baada ya kuweza kutokea mauaji ya pale Baghdad, ambapo General Qasem Soleimani, huyu kiongozi mkubwa kabisa katika viongozi wa jeshi la Iran, aliweza kuuawa na majeshi ya Marekani na kutangazwa kwamba kama wanavyodai wao kwamba ni gaidi, lakini kwa mujibu wa maelezo tuliyopata hapa inaonekana yeye ndiye aliyekuwa kiongozi ambaye alipambana na huo ugaidi wenyewe. Lakini kulingana na siasa za dunia zinavyokwenda, Marekani ikawa ina mtazamo kwa jicho hilo baada ya kuwa ameweza kuzuia maslahi yao. Hatuna la ziada, naweza kuchukua fursa hii kuweza kumshukuru Sheikh Murabba Swale kwa kuwa nasi hapa, lakini niweze kuwashukuru wengine wote walioweza kufanikisha kipindi hiki kwa namna moja au nyingine. Na kwa namna kipekee kabisa tukushukuru mtazamaji ambao umeendelea kuwa nasi katika vipindi vya IBN TV Africa. Jina langu ni Ahmed Lubumba, na kusikuendelea kutazama IBN TV Africa, kio chako bora kabisa cha maadili. Kwa heri.